nashangaa, ona umebadilika eh. Ah, kadada. Hey, kaka. Mambo. Habari ya leo? Uko fiti? Si sana. Eh. Nasikia njaa. Ah. Kwani boss leo hajakuachia kitu? Nimekaa hapa leo nimeliwa njaa sana. Sinajua tu ulikuwa umekaa hapa. Kwani ulikuwa umekaa? Nimekaa hapa nimeliwa njaa sana. Najua imekuuma. Hata mimi nimeniuma vile nimekuona ndivyo imeniuma mimi. Sasa litakuwa nikuremie. Hamna shida. Ah basi nikule. Kule basi. Hamna shida. Alafu sasa. Sasa mimi ngefanyaje? Kabosi siku hizi aache pesa. Kujisikia ndo anaacha pesa. Kabosi siku hizi anakuja ameboeka. Acha kusema hivyo kabosi kangu. Kanaachaga pesa. Ai kwanza mimi sasa nimechoka kazi za ndani ni nyingi mno. Nataka mshahara janilipa bana. Na watoto wanaendeleaje? Ah watoto wako poa. Lakini acha nikwambie. Aka kasichana kamoja aka kakaamina aka katoto wako na kwa meni kasumbufu katoto akasikii katoto ni kichwa ngumu ai mimi mpaka nimechoka mbona mimi sijui yani hata homo akafanyi nakambia fanya homo aka mimi mwenye mambo ya mitandao yeye ananizengoja mimi sijasoma sana bana Omani stua bana kadada kangu Omani stua bana sasa mimi naambiwa na kabosi kafanye mfanishe mtoto homework sasa homework mimi ashinde homework ndo nini sasa homework sasa hujaelewa kwa Kiingereza ndio kana kupiga chenga kwa Kiingereza bana tunajua tena bana hamna shida unajua Nyerere huko kwetu Tanzania alipiga elimu chini bana akatupa Kiswahili nyingi acha Kiingereza hiyo ndio nzuri akafukia hiyo ndio nzuri Sasa kama niweka kangu utafanya nini? Ah mimi sasa hivi nimekaa hapo kwa mlango mpaka nimefundishwa Kiingereza my na friend. Na nani? Netu niambie mwenye. Wale watu, wale marafiki zangu. Wamenifunza Kiswahili. Haya basi niongeleshe moja wapo nisikie. Ah unajua ni vyenye ile Kiingereza yangu ni ile ya kuomba maji sana sana. Ni mama nipe karanga niweze kuonja. Kakaona chekesho ujue. Hapana. Niko hapa tu naendelea. Mimi naongoja ngoja upike saba. Napika. Sasi saba. Sapa. Oh, sapa. Niko jua ni saba. Si saba. Saba si ni 7. Sindiko nasikia unaita 7. Oh, 7. Unaanza 1. Na umenishinda. Unajua jua tu mpaka 7. Ah, mimi najua wewe hata venye nakwambia eti sijui kwa Kiingereza. Nakajua kidogo kidogo. Kabosi kamekutoa hapo sasa. Najua nachungulia kabosi akiingia pale kwa kompyuta kake pale. Akianza kuchokora wewe nachungulia hivi. Acha. Sasa hivi unaelekea wapi mbona unakamfuko? Sasa mimi naenda sokoni ninunue hako kaka. Nimesahau. Kamboga. Ukanyama. Sapa. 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 Kuje nifike sasa kabosi akikuja asije akaja. Lakini chunga huko asije wakakuroga. Kwani ni warogi huko siku hiyo? Huko najua huko. Hey my friend. Nani murogi tena? Ukienda vibaya huko unakuta unarogwa huko. Nani anaroga? Usiende uende uangalie mali moja. Wacha nikwambie. Mimi waniwezi. Wakitafuta ya Kenya mimi naenda huko Tanga. Tanga. Yeah. Oh, Katanga. Kanaitwa Katanga au Kamtango? Tanga. Oh, Tanga. Tanga. Sasa naenda kwa kutumia ili kuafunika ndani ya chupa sasa. Sasa hivi unaenda huko. Nenda? Siendi Tanga bana. Naenda sokoni. Wewe vipi? Mimi nina chama cha kuniangusha basi. Alafu unajua nimeacha watoto peke yake huko. Hebu wewe unaenda sokoni? Sawa. Unaenda kununua sapa. Sio sapa. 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 Sawa. Okay, niko hapa. Na mbona chai ulikuwa hujapika leo? Chai nilipikia tu. Ona. Ona. Nakanapura. Ona hiyo. Wewe. Amebeba. Kakaangu wewe sasa atakuua wewe. Nasikia hata mwili. Hata nasikia mwili nasisimuka jo. Sasa nataka weke riziki wapi? Umeona hiyo? Kwa hivyo tena riziki utoka mweke kando umeona mwili. Kakorebe. Na manya baiski bakununjwa ba Kenya. Mimi naitwa Kageti Mane wao. Au wewe unaitwa nani?
Mina itua Nelly. Oh, wewe unaitwa Nelly. Mm. Ah, naweza nikakuimbia kanyimbo? Hebu imba. Nelly, tumepanga tuishi pamoja na shanga. Nini, unaimba ama unanishika? Sirikuwa nataka kuimba kare kanyimbo. Ah, imba 1 meter, 1 meter. Imba. Achana na 1 meter. Imba sasa, imba. Hiyo habari tu achane nayo. Habari ya masiku. Nzuri. Mm. Mm. Ulikuja lini huku? Sijai kuona. Mimi nimekuja juzi. Mm. Mimi ndio anti mgeni hapo. Wewe ndio jirani yako. Wewe ndio anti mgeni? Eh. Lakini umependeza sana bana. Sijai kuona. Umependeza. Asante. Mm. Mm. Lakini naomba nakutaka kukuambia kitu kimoja. Hebu niambie. Naomba tuwe marafiki. Marafiki? Eh. Hakuna shida marafiki? Mm. Hakuna shida. Eh. Eh. Asi unipe mkono kwa sababu ya hilo. Kwani marafiki ni aje? Sio unajua. Marafiki ni aje? Acha nikwambie kitu. Unajua ni nini? Mimi nimekupenda eti. Umenipendeza vya nyumbebeba hivi. Nimempaka nasikia mwili inasisimuka. Unasema ningekupata saa ngapi? Unanipenda? Eh. Upendo gani? Upendo tu wa kawaida unaweza ukawa unanifulia nguo, unanioshia pale kwa mlango. Unajua ni kamrembo kazuri. Eh? Wewe ni kamrembo kazuri. Umeniona uko na nikifua tu nguo? Eh. Nifue huko ndani nikuje nikufulie. Itakuwa vizuri. Kwa nini? Unanilipa? Unajua uko nalipwa. Uko nalipwa. Wewe utanilipa. Achana na wale wa kulipa. Mimi nataka uwe bibi yangu. Hey. Eh. Nataka uwe bibi yangu. Hey, bibi. Eh. Mimi ukiniona naona unaona bibi. Bibi, si ndio ukiona unaona bibi. Sasa wewe nitakwambia aje. Basi uwe best yangu. Best. Eh, hey, kabisa. Best hakuna shida. Eh. Ah. Oh. Weste, yeah. Sawa. Alafu sasa uweze nipea ka namba kako? Namba yangu, nilikuwa na simu lakini ilipasuka screen. Ilipasuka? Nitaweza weka hiyo ka screen. Kwani ni ka pesa kangapi? Ka 3. Ai, pesa kidogo. Mimi kama nalipwa 20,000. Hey. Hey, Mungu asanti. Hey. 1,000 ngapi? 20,000 mimi ya Kenya ndio napewa. Ah. Umesema 3 tu utanipea. 3 hiyo ni kidogo. Unanipea lini? Ah, si unipea yuka namba kako ndio hili niweze kukutumia. Sasa ndakupeaje namba kaa screen ilipasuka. Si uko na unaikumbuka kwa kichwa? Sasa nikikupea kila siku utakunapiga mteja. Si unitengeneze kwanza screen, ukishanitengenezea ndio. Bani kamshahara hujapata. Tengeneza kwanza. Si kamshahara ulipewa jana ilikuwa ni? Sasa kama mimi napata 5. 5. Wewe mbao. Alafu sasa mimi eh? We kesho naomba tu uje unitembelee hapa eh? Mimi kabosi kangu kamekaribia kukuja. Kanakaribia saa ngapi? Kanakaribia saa 12 hata sasa hivi eh? Kanakaribia kukuja. Hata unaweza uona kagari hapa eh? Kanaweza kakanifuta kazi eti. Lakini aisee umependeza sana bana. Umependeza aya sana. Yani nasikia roho inadunda bana. Akakademu bana.